Al-Muqaddim TV. Guidance to humanity. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa bihi nasta'inu ala umuri umuri dunya wa deen. Wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sadiqul wa'adul amin. Wa ala alihi wa sahbihi. Wa man tabi'ahum ihsani ila yawmiddin. Wa ba'ad. يقول سبحانه وتعالى في سورة الفجر في سورة الضحى فإن بنعمة ربك حديث بعدكم بيد من يزمه سبحانه وتعالى إنكم صليم تميوك محمد صلى الله عليه وسلم سيوم من يزمه القرآن فإن بنعمة ربك حديث أكيك نعمة زمالواك زمزيه تزمزيه كوسو نعمة يتقول نعمة يمفازي Katika hadithi mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema Man akala tu'ama thumma kala Alhamdulillahi ladhi atu'ama ni hada tu'ami wa razakani min ghairi hawli minni wala kuwata Aghafara lahu matakadala mithali Asema mwenye kula chakula kisha kasema Na mshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye amenilisha hiki chakula na akanionyesha Pasina nguzo wangu wala nguvu zangu basi atasamehewa madhambi zake zilizopita na akasema pia waman labisa tauban wa qala alhamdulillah ladhi qasani hadha min ghairi hawli minni wala quwwata ghafara lahu ma taqaddama min dhambi na pia akasema mwenye kuvaa nguo mpya au nguo yoyote akasema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amenivisha hii nguo pasina uwezo wangu wala nguvu zangu basi atasamehewa madhambi zake zilizotangulia. Hadithi nilipokuwa na Abu Dawud hadithi ya 2023. Hivi ndio hivyo neema ambazo Mwenyezi Mungu baadhi ya neema ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kila kitu kina fadhila yake. Ila huna kulakum assalamu alaikum.